Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usahau subscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayopost. Leo tutaenda kujifundisha namna ya kutayarisha ama namna ya kutengeneza nyama ya sambusa, jinsi ninavyotayarisha yangu na pia nitawaonyesheni jinsi ya kufunga sambusa vile ninavyofunga mimi. Kwa hivyo natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu na pia msisahau kushare na pia mkumbuke kuwatch ads, manake kadri nimevyoangalia ads ndio tunalipwa. Na kwa mahitaji yetu tutahitaji kima, nimetumia nusu kilo, na tutahitaji kitunguu maji, pilipili bofu. Kitunguu maji unaweza kuweka nusu tu, sio kizima. Tutahitaji pilipili mbichi, tutahitaji tangawizi mbichi na kitunguu saumu. Na pilipili boga ama pilipili hoho, utaweka na chumvi kiasi, utabonda bonda, na tunabonda bonda hivyo ili tuweze kupata ile ladha, yani flavor itoke vizuri na ichanganyikane. Na kama haupendi pilipili mbichi, basi sio lazima. Utaweka ule mchanganyiko uliobonda bonda kwenye sufuria yako ambayo iko na nyama yako ya kusaga, utachanganya vizuri, na nitawaandikia mahitaji hapo chini ndio mtaweza kuelewa vizuri. Utabandika kima yako na unakoroga kwa sababu usishikane. Endelea kukoroga. Na pia tutahitaji bizari, na maanisha bizari ya pilau, na pia tunaweza kuweka na pilipili manga, na tutaweka na ile ndimu yetu. Tutaacha ipikike yani hadi ikauke kabisa, lakini hakikisha unakoroga koroga. Nimesema kama haupendi pilipili usiweke. Na vipimo vyote nilivyotumia nitawaandikia hapo chini kwenye description ndio mtajua kiwango. Na tunaweka kitunguu chetu maji hapa mwanzo ili ipate ladha na flavor nyama yetu, yani itakuwa nzuri sana. Kama haujawahi kufanya, jaribu. Baada ya kima yako ama nyama yako kuiva vizuri, utaiwacha ipoe kabisa, alafu utaweka vitunguu maji, na kwa hapo nimetumia vitatu vikubwa, na nikaweka na dania au gilgilani kitita kimoja, sio lazima, lakini ni vizuri ukiweka kwa sababu ya ladha. Na hicho kitunguu maji tunaweka wakati nyama yetu imepoa kabisa. Kwa hivyo kuwa makini wakati unatengeneza hii recipe. Na pia hii recipe nilifundishwa na rafiki yangu fulani, Mwenyezi Mungu ambariki popote alipo. Na pia bila kusahau tutaweka bizari nyembamba ama bizari ya pilau, tutaweka kijiko cha chai. Na tunaweka hivyo kwa sababu ya ladha. Nimemaanisha saa hizi wakati kima ishapoa ama nyama yako ishapoa, baada ya kuweka kitunguu maji na gilgilani, utaweka pia bizari, hiyo bizari ya pilau, cumin seeds, unga wake. Sasa tutaanza kwa kutoa zile kaki zetu, na inategemea we mwenyewe unapenda kaki, yani sambusa ziwe za aina gani, ziwe kubwa, ziwe ndogo, vile unavyopenda. Na pia kwa kutoa kuna saa zingine kukatika, kwa hivyo usishtuke na hilo, wewe endelea tu, muhimu upate kile unachotaka. Hakikisha wakati unatoa toa hizo kaki zako unazifinika baadaye, maana ukiziwacha wazi zitakuwa papori. Kwa hivyo kuwa makini na uziweke kando, uweke zile ambazo utahitajia. Nadhani mmeona hapo nimeweka ile bizari yangu niliyokuwa nimewaambia. Kwa hivyo utachanganya vizuri baada ya kuweka ile bizari. Sasa tutaanza kwa kutengeneza kaki zetu, na huo unga hapo kando nimetumia unga wa ngano, na nikaweka na maji kidogo, nikafanya yani paste, yani ikakuwa nzito, huo mchanganyiko ukakuwa mzito mzito, maana ukiwa maji maji basi sambusa hazitashika vizuri. Na zangu niliambatanisha hizo kwa sababu nilitaka kuonyesha aina mbili ya ufungaji. Unaweza kufunga hivyo kama unapenda, na kama haupendi utatumia tu moja. Kila kitu ni wewe mwenyewe, lakini mashallah hizi ni crunchy, na kama unapenda crunchy basi hapo umefika. Na ufungaji wa sambusa uko tricky sana, yani huwa unatatiza mpaka uwe unazitengeneza mara kwa mara. Na kwa upande wangu mimi huwa sitengenezi sana, kwa hivyo yani zilinipa wakati mgumu, lakini nilifanikiwa nashukuru. Kwa hivyo hata pia wewe unaweza kufanikiwa, muhimu tu kujiamini katika mapishi. Kwa hivyo utafata hatua kwa hatua mpaka utakavyomaliza kutengeneza sambusa yako, na nyama itategemea unavyoweka wewe mwenyewe, ukipenda kidogo, ukipenda nyingi. Lakini pia katika kutengeneza nyama, yani huku mwisho, unaweza kuzidisha vitunguu. Yani vitunguu maji vinaweza kuwa vingi, manake raha ya sambusa za nyama vitunguu viwe vingi. Ndio ladha unaisikia, natumai mnanielewa. Lakini kama haupendi vitunguu vingi, basi usiweke vingi, lakini ukiweka vingi hautajutia. Thank you.
Na wakati unafunga kuwa makini sana usiwache hizo pembe zote kwa wazi, manake ukiwacha mafuta yataingia mingi sana na itakuwa haipendezi. Kwa hivyo hakikisha hizo pembe zote umezifunga kabisa. Hakikisha wakati umezifunga sambusa zako unaziweka kwenye dishi lako ama bakuli lako ambalo umefinika. Okay, sasa tutabandika mafuta yetu kwenye moto, na hakikisha moto wako unakuwa mdogo sana, mafuta yawe baridi, baridi kabisa. Huo unaweza kuweka hata kidole na usichomeke. Natumai mnanielewa, kama tunavyopika half cake vile. Kwa hivyo hihi, yani sambusa pia zinataka hivyo. Utawacha zipikike pole pole huku nazigeuza geuza mpaka zifikie kwa rangi unayopenda. Lakini kulingana na mimi, rangi yangu ninayopenda leo ni hii hapa. Yani zimependeza na ziko crunchy vizuri. Mtaona wenyewe chenye namaanisha. Kwa hivyo pia utaendelea kutengeneza samsa zako zingine zote. Na kwa leo sikuweza kuambia nimetoa samsa ngapi, maana sikuwa makini sana kwa kuhesabu. Lakini inshallah with time nitawaambia. Kama nitafanya tena nitawaandikia hapo chini kwenye description box, nitawaandikia zilitoka ngapi na ikawaje. Sasa mmeona wenyewe mambo. Kila kitu crunchy hapo, yani unatafuna tafuna kwa rukwaru vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayopost. Bye bye, thank you.